sana watu wanaotufuatilia ndani ya Bukavu TV. Kwa majina naitwa Nelson mwenyewe reporter. Nashukuru sana mashabiki zangu kuanza na mimi. Naomba Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kuwa na mimi kila mara mkinifuatilia ndani ya media hii Bukavu TV, na kuja kuwapasha katika mapambano hapa ndani ya vita katika nchini Congo DRC. Hapa tunakuja kuongelea kuhusu peji, tutakuongelea peji 4 mchana ya leo. Katika nchini Congo kunaendelea vipi leo, na kuna kuja peji ya kwanza kuhusu President Tanzania. Mama Samia anazungumuza kusema anatuma wanajeshi 12,000 kuja kusapoti wanajeshi wa Congo pamoja. Na leo tuna peji yetu la pili ni kuzungumzia Felix Tshisekedi ameamua kufanya mawasiliano na chama cha M23 pamoja kupigia kiongozi wa M23 anaitwa General Sultana Makenga. Na peji letu la tatu tutakuja kuzungumzia baadaye hizo vitu. Peji letu la tatu tunazungumzia Ndayishimiye, president wa Burundi, ametuma viongozi kutokea Burundi kuelekea katika mji wa Goma kuhusu mawasiliano. Hatujajua kwa sababu gani President Ndayishimiye amekubali kuweka mikono lake juu kuenda kuwasiliana na M23, ama wanaanza mwanzo ya usalama ama vipi? Ndakuja kueleza baadaye. Na kwa saizi ndakuja kuongea kuhusu vita. Tutakuja kuzungumzia leo muda wa saa 7 jioni na muda wa saa 1 tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Hatua kuna vikao vya ndege vikubwa kutokea mji wa Kinshasa, hapo Kinshasa capital. Hizo ndege zilitokea kwenye kiwanja airport kubwa inaitwa Njili, na ni kiwanja kubwa zaidi hapo Kinshasa. Hizo ndege zilikuwa zikielekea katika mahali wanaita Kisangani Pangola. Hapo iliangukia katika kiwanja kubwa kinaitwa Pangola, hapo Pangola Kisangani hapo. Sasa wanajeshi, hizo ndege ni ndege zinabeba watu kadhaa, lakini leo zilikuwa kibeba viongozi wanajeshi kutokea mahina tofauti. Au kuna wanajeshi kutokea Malombi, wanajeshi kutokea Colombia, kwa wanajeshi kutokea Colombia, wanajeshi kutokea Romania, kuna wanajeshi kutokea mahali wanaitwa Equatora, sehemu ya Amerika, Equatoro, sehemu ya Amerika hapo chini. Na au wanajeshi walienda kutana na viongozi walikuja kulinda kiwanja, kulinda sehemu wanaitwa Kisangani. Hapo walikuja kutana na viongozi vikubwa kutokea nchini Amerika, anayosimamia general, anayosimamia brigade anaitwa Eric Prince Edi. Na mpeji yetu la 4 nilikuwa nikitaka kuzungumzia ni kuhusu muda wa jana tarehe 8, ilikuwa mazishi ya vifo ya wakahaji walifariki sehemu wanaita Masisi. Hapo watu wa ndege za government ama FARDC, Felix Tshisekedi alitumba kombora kubwa zaidi za ndege ziliua wakahaji hapo muji hapo katika soko kubwa zaidi, na tutakuja kueleza baadaye katika vita hivyo kwa muda huyo. Na kwa sasa tunataka kuzungumzia kuhusu peji letu la kwanza. Tunataka kuzungumzia kwanza sasa hapo, ili tuingie katika kufafanua watu kwa nini wanajeshi wa Tanzania 12,000 walirejea katika mji wa Kongo. Na mnajua hatua wanajeshi wa Kitanzania walikuwa katika sehemu ya Goma. Hatua M23 ilishika Goma, ilirejesha wanajeshi wa Kitanzania pamoja na wanajeshi wengine kadhaa kutokea nchini kigeni tofauti. Lakini kwa saizi, kwa nini wanajeshi tena wa Kitanzania walikubali tena kusaini pamoja kwa kwenda kupeana msaada katika nchini Kongo? Hapo watu wengi wanaendelea kujiuliza maswali kadhaa. Kwa nini hatua vita la kwanza hapo Goma ilikuwa ni vigumu zaidi? Kwa kweli wanajeshi wa Tanzania watakubali, wataweza kupigana katika vita ya
kwa sababu wanaonesha kama wanajeshi wa Kitanzania waliingiza boti za tunaita kwa Kifaransa boti, yani tuseme hizo kano rapide ziliingia katika nane zikielekea mahali wanaita Kisangani, zikipelekwa huko boti kubwa zaidi. Na kwa sasa tukiona mandege kutokea, kuna jeshi ama kuna drone nyingi zaidi zilikuwa zikionekana zinatokea katika mji wa Burundi kwenda eka security hapa katika boda Kavimviri na sehemu ya Uvira, lakini baadaye tutakuja kuwaeleza ni kwa nini. Peji letu la pili sasa hapo katika kuona President Kisegeti Ali Chilombo kwa nini aliamua kukuja kuzungumuza na M23. Nakumbuka kama mnakumbuka hatua Felix Tshisekedi alikuwa na mawasiliano pamoja na M23 sehemu wanaita hapo Angola so viongozi wengi walishauri Felix Tshisekedi, president kutokea Angola, alimwambia inabidi uende kuwasiliana na General Sultana Makenga kwa sababu huyu jamaa njo kiboko tuseme kama yeye ndio mwenyewe alongoza chama cha M23 katika mapambano ya vita. Na kwa sasa leo hatujajua kwa nini Kisegeti ameamua kuongea na mawasiliano yao ni kwa nini waliamua kufanya vitu kama hivyo. Na mimi mwenyewe nakuja kuwapasha sasa hii ndege zilivyotoka katika mji wa Kinshasa tarehe 9 leo, muda wa saa 1 usiku, ilikuwa saa 7 mpaka muda wa saa 1, inabeba wanajeshi kutokea hapo wanajeshi wengi walikuwa wakitokea Colombia na wengine wakitokea Romania na wanajeshi wengine walikuwa wakitokea Ecuador sehemu ya Amerika Kusini. Wanajeshi hao walikuwa wakifika Kinshasa, wanatokea Kinshasa wakiwapeleka hapo mahali inaitwa kidogo sana, ni kuja kuwapasha vizuri zaidi mahali kwenye kuna hapo Kisangani, yani tuseme Kisangani. Mnajua kwa nini wanajeshi wa saizi government ya Kongo inaeka nguvu zaidi kwa kulinda sehemu ya Kinshasa ya Kisangani, kwa sababu ndio kwenye kuna baki kiwanja kikubwa zaidi, na wanajeshi sasa na M23 ina mpango sasa kuelekea hapo Kisangani. Sasa inabidi waheke inaitwa Space Forces ya mapambano, kwa sababu mapambano inakuja kuwa mengi zaidi hapo. Na watu wangu, mimi mwenyewe mnajua kila mara mambo yote inakuja kueleza, lakini kitu ilikuja kucha watu wengi zaidi kwa saizi. Serikali government and president Tshisekedi ameamua sasa kuanza kutuma madrone kwenda kuua wakaaji. Wakaaji wengi wamefariki leo, mliona tangu muda wa jana. Ilikuwa tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, ndio naweza kuwafasiria sasa. Ndio ilikuwa muda wa saa 7 ndege ilikuja sehemu hapo, watu walikuwa kwa soko hapo mahali wanaita Lunyambeho. Sasa wanajeshi walichukua, watu wengi hawakuwa wanajua kwa nini ndege inatembea hivyo. Sasa baadaye kulikuwa watu walikuwa kando wakiona sasa ndege inaanza kuripua, kutoa mabombe kubwa, vifaa kubwa zaidi. Lakini sasa inamaanisha kusema nini? Serikali inaanza kuamua sasa kupiga mahali popote. M23 iliamua kushika ili ianze kukata M23 mara pili, yani ianze kukata nguvu, kwa sababu hatua kama wakaaji, yani population wanaanza kufariki, itamaanisha kama hata wenye walikuwa katika mjini Goma ama sehemu zote M23 ilishika tayari wataanza kuondoka na kukimbia katika eneo M23 ilishika. Hapo ndio tunaanza kufafanua sasa hatua sasa president tukielekea nchini page yetu ya pili. Hatua president Ndayishimiye aliamua kuja kuanza kuwasiliana na M23 hapa katika mji wa Goma, ili satua Ndayishimiye aliona sasa hapa mapambano na kuja kuwa moto sana, kwa sababu Kavimviri tayari imekuwa katika mikono ya M23. Sasa wanaanza kuangalia na M23 Burundi na Uvira tayari wanaanza kuangaliana mahali wanaita Kavimbira, na sasa hizi eneo yote ya Kamanyola, Luvunge, Seisange kuelekea mpaka Minembwe, sasa hizi M23 inaanza kuongoza sehemu zote, inaanza control sehemu zote.
Lakini na mpaka saizi M23 inaendelea kusonga mahali wanaita Fizi. Mpaka saizi wanataka kuingia katika territory ya Fizi, ndio maana unaona mapambano yanaendelea kuwa moto zaidi. Baadaye bado tutakuja kujua baadaye mambo kadhaa, ninakuja kuwapasha habari muda saa lingine. Asante sana, muendelee kunifollow hapa ndani ya Bukavu TV. Ni mimi mwenyeji Nelson Reporter. Asante sana, Mungu ende kuwabariki na mtaendelea kutuandikia katika page yetu ama katika WhatsApp yetu ili uwe natupatia mashauri. Asante sana. Thank you so much.